Kulima shamba ni kazi ngumu na pia ni ghali. Lakini je, tukitumia mashine? Simaanishi trakta, namaanisha chombo kingine kidogo. Tuko naye Elikana Mwamunga kutoka Stihl, watengenezaji wa mashini ambazo zinaharakisha kazi za mikono. Mashini hizi hutumika sana katika kazi za nje kama vile kilimo, ukataji wa miti, uboreshaji wa maadhari, usafi na sekta ya ujenzi. Elikana yuko hapa kuona jinsi tunavyoweza kumsaidia mkulima wetu alime vizuri na apate pesa zaidi. Tuseme kulima sehemu kama hii hapa, unaweza chukua muda gani? Mtu akiwa mmoja, sehemu kama hii anachukua siku kama 4-5. Ukiweka ng'ombe anachukua siku moja. Nayo ni fedha. Ukiweka trakta siku moja, fedha. Hebu tuchukue kwa mfano, tuseme hizo vitu ambazo umetaja, kama vile ng'ombe, trakta na binadamu. Bei zake kama gani? Nikiaya binadamu mwenzangu, kwa siku ndampa 250 na nimpikie chakula. Ng'ombe labda ndalipa 700 kwa siku akinilimia. Trakta ndalipa kama 1200. Hizi changamoto zake leo tunazitatua hapa. Haya basi. Kwa maana mashini hii itakufanyia hiyo kazi yote kwa muda kidogo sana. Mashini hii Waingereza wanaita tiller, wakulima wa Kenya wanaita trakta ya mkono. Hii mashini unaweza handle kivyovyote ukiwa tu bila mtu yote, wewe tu. Iko na uzito wa kilo 113, lakini wakati unaitumia husikii uzito kwa sababu engine inajipeleka yenyewe. Iko na tangi hapa ya petroli ambayo ni lita 3.6 na inafanya kazi kwa muda wa masaa 6 au 8 kulingana na udongo venye huko na pia operator. So masaa 8 inaweza lima shamba ya ukubwa gani? Sana sana tunasema inaweza lima karibu eka moja. Kuanzia masaa 6 mpaka 8. Inakuja imeshikanishwa hivi ama inakuja ikiwa vipande? La hasha bwana Tony, mashini hii huja kwa boksi. Unavyoiona hivi tumefanya kazi ya kuiunganisha. Sana sana inakuja na hizi jembe mbili ambazo iko upande ya kulia na kushoto na pia miguu ya kutembea. Hii handle yake ukiangalia unaweza adjust height. Urefu wako unajipima hapa. Ukiangalia control zote ziko karibu na mkono. Iko gear 1 na 2. Alafu pia iko reverse na neutral. Hii handle ukishika hivi unageuza mkono inaenda upande ya kulia ama upande ya kushoto. So unaweza saa nyingine kama unataka kupalilia mahali hutaki kukanyaga, unaweza lakini kama humind kukanyaga unaweka tu katikati. Haya, hii button nayo ni ya kuanzisha start ama on. Ukiweka on hapa unavuta tu kawaida kama engine ya 4-stroke. Nimeona huko na ile ya kukatia ng'ombe chafukata, same tu operation na hii. Mtaalamu anavyoelezea zaidi, mashini hii hutumia jembe la meno, lakini unaweza kuunganisha na vifaa vingine kama vile jembe la kutengeneza matuta na mashini ya kuvuna viazi. Pia kwa kilimo hifadhi unaweza kuunganisha jembe la kupasua udongo, lakini kwa hili unapaswa kutumia magurudumu ya chuma kwa ajili ya mkatio mzuri na udhabiti bora shambani. Mashini ya kulima inatumia injini ya petroli na ina nguvu ya 7 horsepower. Wakati ya ulimi shamba lako, unaweza kuunganisha injini yako na mashini zingine kama vile shellers, chaff cutter na hata pampu ya maji, kuhakikisha mashini inatumika mwaka mzima. Na jinsi ya kutunza hii mashini, mkulima anafaa kuzingatia nini? Ukitumia baada ya masaa 100, angalia oil. Kama imechafuka sana, mwaga. Ile kitu ingine muhimu ya kuangalia ni hii oil filter. Ukiona pia imekuwa na uchafu zaidi, kuna jinsi ya kuisafisha, aidha ukitumia petrol na unaiweka inakauka ndio urudishe. Hii mashine nikitaka tuseme spare part, vipuli vyake ndavipata aje? Tuko na authorized Stihl dealers kila mahali nchini Kenya. Na mambo ya warranty? Mashini hizi zetu zote ziko na warranty ya mwaka moja. Mkulima wetu amesema kwamba alikuwa anatumia pesa nyingi sana wakati wa kufanya ukulima wake. Yes. Hapa kwenye shamba kulima. Sasa hizo pesa hii mashini inaweza zirudisha haraka upesi. Unaweza hata jitolea kulimia majirani. Unaona shamba zao ndogo ndogo tu kama yako. So ukimaliza yako jioni, kesho unaambia mwenzako, niko tayari. Itakuwa ni kitega uchumi kwako. Utakuwa uko soko baba. Gilbert. Bwana Tony. Unaona kama hii mashini itakusaidia na hizo kazi ambazo? Hii imebadilisha maisha yangu Bwana Tony. Maana yake kwanza ile nguvu nilikuwa natumia na fedha, sasa hiyo nimeweka kwa kaburi la sahau. Nguvu imebaki ni kuhubiri Injili.